Nana kukwambia leo mwanangu atu. Oya anayaji? Kama kawa. Uwe misi nilikwambia? Uwe li nne luka kukatia. Nne. Ule mkeka mingetia hilo. Basi tu nikikula uwe manyole vipi? Mwanangu. Una jelu. Mwanangu sina chote. Mekulia kinomba. Uwe na uwe stoku. Uwe mindo kabisa sielewi hapa. Kajono kujana mazingira uwe. Bwana wa mabwana. Mungu wa miungu. Alfa na omega. Nani kama wewe. Bwana wa mabwana. Mungu wa miungu. God, hapa unasikia chineke. Vijana mjambo? Hatujambo. Mjambo ba. Kidumu chama. Oh, enjoy. Sasa nilikuwa nasemaje? Mimi ni mwinjilisti. Hakuna kitu ambacho nabidi mjue kama hakuna wokovu kama wokovu wa Mungu. Njoo sasa tuambie kwa hapa sasa. Naweza nikazungumza naye captain? Sisi hatuna nguvu. Ngoja kwa kwa captain. Kuti zenyewe za kuazima hizi. Ngoja mkazie na ugopa yeye mwenyewe ngoja. Una mkazie sura kutoka nalo. Wewe ngoja. Baba njoo baba. Mungu sana nani? Sisi hatuna nguvu. Habari yako baba? Fresh nyaji. Samani. Hatuna uwezo. Na tano juu. Nikuwa nasemaje? Sema chap chapu. Asa wakati natoka kule nikana si hapa unazungumzia mambo ya nani kama Lukaku sio yeye. Lukaku kashinda nne jana. Kashinda nne mwenyewe. Nyama sana yule. Sana. Sasa mimi hapa binafsi niko nataka niwape mtaji. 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 Aje. Najua kwa mambo ya kubeti kuna kile inaitwa next bet. Kwa kutumia next bet tunatumia mambo kubwa nyatu. Sema ndio tunaongea haraka eh. Oya zee. Oya wewe. Huyu tuchukue begi tuchukue nini? Usiambie sasa wale nikakuta yani zungumza. Ongea cha kinachoeleweka. Nilikuwa nasemaje hivi kwa kutumia next bet. Sawa, kwa kutumia promo code Wanyabi. Link zipo kwenye bio ya Oka na Carpoza. Sawa. Usiangalie sasa hivyo. Ukiweka tu pesa kwa mara ya kwanza unapata punguzo la karibia 300%. Yaani ukiweka hela unapewa punguzo la 300%. Na nasema hivi mimi mtaji ninao wako hapa pia. Mtaji. Ah hiyo. Oya, ana mtaji. Ishi naye sasa. Au baridi fanya basi. Utapiga shingapi? 2000. Oya, huyu mwinjilisti hata ataka kutuja 2000. Sasa 2000 aje unaona mtu pangapi pale? Wawili walikuja mimi mmoja wa tatu unasemaje 2000? Wewe unachukua 1000 unawapa 500. Utaondoka na bezi. Sikiliza baba, yani mimi nisiwe muongo na shilingi 2000 tu. Ambaye ambaye anaanza hapa. Huko mtaji. Angaangalia baba. Yaani msaidie change sasa. Na ngoanda nakurudisha shingapi? Weka hata tu 3000 nipe 7000. Unaruhusa sasa hivi kupita. Angalia. Yaani mimi ndo nauli sasa ninapoenda. Pita sasa wende sasa. Jana mjambo? Mjambo. Ishaongea na captain wenu kule. Kwa hiyo. Okay, kwa hiyo mwongea naye nini? Baba. Samahani sasa. Wale wamenikazia sana bwana. Nataka upite. Hizo ndio hosi. Oye. Vungeni basi wazee. Simwacheni. Mtalaniwa nyinyi. Mwacheni mwinjilisti, sio ni mwinjilisti. Twende sasa. Angalieni sasa, unajua. Kimbia tusikukamate. Oye wazee. Niteni. Hii ni maajabu.